Heka heka za wiki hii zinang'oa nanga na vituko vya wapenda vya Burere huko Kisumu. Nao walipopata vya Burere wakaungama wote kuponda mali, huku wengine wakiwa na subira kuu, bora kila mmoja akate kiu. Pombe safi kuliko changa. Wanatusumbua na changa, na kumbe hii pombe ni mzuri hata kuliko changa. Wabadilike kwa hii, alafu hakuna mtu atafuata mwenzake na sijui nini, kwa maana ni watu wetu. Barabara. Na haya kuishia hapo, kulifuatia mafunzo kuhusu pombe ya changa. Iko ya nguru, yes. Na iko ya sikia, sasa mama anasema vizuri, iko changa ya molasses na iko chama ya nguru. Sasa ya molasses ni ngapi glass? Shilingi 20, 30. 20, 30 inategemea ukali wake. Yero kama ana inya. Ala. Nchini Uganda mambo yalikuwa sawia na hapa nchini. Se full condition. Hey. Yaani furaha hiyo yote inatokana na lori la mvinyo kupata ajali. I saw vehicle coming. I realized that this is an accident due to their vehicle which have no brakes. Unatunyoa bila maji mzee. Ulijuaje kuwa lori halikuwa na breki? If it has brakes, we do at least to follow, but it Hehe. Hawa walevi watatuonyesha mengi. Unamkumbuka Abedi Pele wa Shauri Moyo? Na sababu aliyotoa ya kuzidi kulewa, sijui kama kuna jini ama ni nini, inakaa kuna kitu kama shetani hapo ananivutavuta pale. Saa yote mimi najituka tu nimeamka, na sikunywa hata chai, na nashtuka nimeingia pale. Nimemeza mara hiyo hiyo. Mbali na hayo, kuna mzozo kuhusu kuwepo kwa wakuu wa wilaya na vilevile wale wa mikoa katika katiba mpya. Kunani? I told my DC long time ago that this constitution will pass na panga virago. On 2012, una kazi hapa. Na kama wewe iko na kazi, kazi ni kureport to me. If I'm the governor. Sisemi kitu mzee. Na hatimaye, wacha tupate usia kutoka kwa baba. Wajaluo wanajua sana kutawala bome ambayo yuko na wanawake wengi. Ati ikiwa kama kumechinjwa nyama, simpaka kila mwanamke apate. Ama sivyo? Watakuwa wewe napeleka duko dongo hero kila kitu. Kwa hivyo mimi nataka kuona kama Wajaluo na Wakuria katika Migori County wanaishi kwa njia ya amani na njia ya upendo. Hiyo ndiyo mtanyesha yule Machage ya kwamba yale aliyokuwa anasema ilikuwa ni upuzi. Ilikuwa ni urongo, ama sivyo? Franklin Masharia, makala ya Heka Heka.